Kilimanjaro, natoka chama chenye watu, chama cha demokrasia na maendeleo. Ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu leo kuja kuzungumza na ninyi, kujua kero zenu ili tuweze kuzifanyia kazi tukishirikiana na mbunge wenu. Leo ni siku ya tatu tuko kwenye ziara ya jimbo la Hai. Lakini niwapongeze sana wananchi wa Masama Magharibi. Katika miradi tuliyoikagua leo kweli mko juu, hongereni sana. Lakini pia niwapongeze viongozi wenu wenye viti wa vijiji na vitongoji, wanafanya kazi nzuri. Lakini kipekee nimpongeze diwani wenu Masakia, kweli mlichagua na mlifanya kazi nzuri, hongereni sana. Amefanya kazi yake vizuri, na ndio maana wananchi alipokuwa akisema hapa mmemshangilia kwa sababu ya kazi zake. Mheshimiwa mbunge, niwashukuru wananchi wako, toka tumeanza ziara wameonyesha jinsi wanavyokupenda. Nimeona Masale kila tulipokuwa tunapita, wananchi wanakufurahia, wanakushangilia kwa sababu wanakupenda. Mheshimiwa Rais alipita akanyoshewa Masale siku moja tu, akasema wananchi wanamuomba radhi. Sasa sijui wananchi wa Hai wanakuomba radhi gani. Mimi ninaamini wanakupenda, wanakufurahia, ndio maana wanakushangilia. Hongera sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai. Lakini ndugu zangu, tumekuja mbele yenu leo kusema na ninyi na kuwaeleza jinsi hali ya nchi inavyokwenda. Nchi sasa kwenye awamu hii ya tano tumekuwa tukifanya kazi hasa ya upinzani kwenye mazingira magumu sana. Mtawala huyu wa sasa hataki wapinzani waseme. Lakini ninashukuru chini ya mwenyekiti wetu wa chama taifa ambaye ni mbunge wenu kaka, amekuwa mstari wa mbele kuendeleza mapambano bila woga. Pamoja na yote wanayoyafanya juu yake, lakini hakurudi nyuma, ameendelea kupambana kuwatetea wananchi wa Hai, lakini kulitetea taifa kwa ajili ya maendeleo. Niwaombe waheshimiwa wananchi wa jimbo la Hai, tumunge mkono mheshimiwa mbunge ili aweze kutimiza ahadi zake alizozitoa mbele yenu na kuleta maendeleo zaidi ndani ya jimbo. Kwenye miradi tuliyopita tumeona ametimiza wajibu wake, na ameahidi kusema ataendelea kutafuta na kuhakikisha wananchi wake naendelea kuondoa umaskini katika jamii zenu. Lakini kubwa zaidi ambalo naendelea kumshukuru mbunge wenu, amenitaka mimi kama mbunge wa viti maalum kwa huu kuongozana naye kwa sababu ana mpango maalum kwa kina mama wa Hai. Amenitaka mimi kama mbunge nikishirikiana na madiwani wa viti maalum na mwenyekiti wangu wa BAWACHA wa jimbo la Hai mheshimiwa mama Muro, kuhakikisha kina mama mnaunda vikundi kwa ajili ya maendeleo, lakini kwa kuwasaidia ili muondokane na umaskini. Mpigieni mbunge makofi. Kwa hiyo niwaombe kina mama wa Masama Magharibi, tutumie wakati huu ambao mbunge wetu ameamua kuwa karibu na kina mama. Na kina mama mnajua, ukielimisha familia, ukimuelimisha mama na kumwezesha, familia nzima inakomboka. Kwa hiyo niwaombe kina mama wa Masama Magharibi, tuungane na mbunge wetu, tuhakikishe tunaanzisha vikundi vinavyofanya kazi. Hatutasaidia kikundi ili ukakae kwenda kunywa mbele. Tunataka vikundi vya kwenda kufanya kazi vilete maendeleo kwenye familia yetu. Kwa hiyo niwaombeni sana kina mama, tuungane na mbunge wetu tuhakikishe kwamba vikundi hivyo vinapatikana ili tumkabidhi mbunge aweze kutusaidia. Ninaamini mbunge ataendelea kujipanga na atarudi kwa vijana. Ninajua vijana wetu hawana ajira. Vijana wetu wamesomeshwa kwa gharama kubwa, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutoa ajira. Niwaahidi vijana, mbunge yuko pamoja nanyi, tutaendelea kuwapigania, tutaendelea kuwaletea maendeleo na kuhakikisha pia vijana nao
watakuunda vikundi vyao kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa kweli mbunge wetu anahitaji sala, kwa sababu anapigwa vita sana na Chama cha Mapinduzi. Mlisikia kwenye vyombo vya habari aliyotendewa, lakini hakurudi nyuma, ameendelea kusonga mbele bila woga. Na sisi kama chama tunaamini tunaye mwenyekiti imara ambaye analitetea taifa letu bila woga. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Hai na kata ya Masama Magharibi, msimuangushe. Mmefanya chaguo sahihi, na hii inatupa sifa sisi kama chama kwamba tuna mbunge anayekubalika kwao. Ningekuwa ni jambo la aibu sana kuja Hai tusipokelewe, lakini kila tunakopita tunapokelewa vizuri, kwa sababu umemchagua mbunge mwenye maadili, mbunge mwenye kujali wapiga kura wake na hata taifa zima kwa ujumla. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa muda huu. Tutaendelea kuwa nanyi, na niwaombe kina mama muendelee kutuunga mkono.